Mimi nimewaambia wacheni maandamano, endeni bunge muongee kule bunge. Wacha kusumbua wananchi. Chi. Kama mnataka mazungumzo ya kubadilisha sheria gani, tuko na wabunge, nyinyi mlishawachagua. Kwani wabunge kazi yao ni nini? Sini kupanga mambo ya sheria na kupanga vile itatengenezwa? Kwani wabunge ni watchmen? Wabunge ni madriver? Wabunge ni wapishi? Si kazi yao ni kuendesha mambo bunge? So mimi nimewaambia wale mjamaa ya kwamba waende bunge. Na mimi nataka niulize watu wa Nyandarua, kweli tuambiane tu kweli. Ile mtu ya kitendawili alitushinda kweli? Si mimi niliwaambia hii mtu nitamshinda asubuhi na mapema, na ndio tulimnyoroja akatwenda nyumbani. Ama namna gani? Si walikuwa wanaturingia ati wako na system, sijui wako na network, sijui wako na sijui nini. Lakini sisi tuliwapeleka nyumbani. Wawache kutusumbua. Kama wanataka kujipanga ni wapatie advice, wajipange 2027. Na wasipojipanga hata agent watakosa. Shauri yao. Ama wacha kura. Agent watakosa. Sijui kama tunaelewana. So wakiendelea na kuweka ati wanaweka sufuria kwa kichwa. Nyinyi mmeona mwanaume anaweka sufuria kwa kichwa? Sio. Ati ndio bei ya gharama ya maisha irudi chini. Mimi nauliza nyinyi, kurudisha gharama ya maisha chini ni sisi kupatia nyinyi mbegu, kupatia nyinyi mbolea, wakulima wazalishe chakula ipatikane, tupunguze gharama ya maisha. Si ndio? Ati wale wanatuambia ati ukiweka sufuria kwa kichwa na ufanye maandamano ati bei ya unga itashuka. Sio ni ukumbavu? Ama namna gani? Tunaelewana? Mimi naambia hawa jamaa, rudisheni sufuria kwa kina mama, wacheni kuwaibisha sisi. Bure kabisa. Tuko pamoja watu wa Nyandarua? Niko kana tikuo. Tuko pamoja? Bas, mimi najua wengi wenu, najua mnasema ya kwamba ati ule mtu anataka handshake. Yaani mimi nataka niwaulize. Mimi nataka niwaulize. Nyinyi hata nyinyi mkinipima. Mimi ni mtu ya kubali mambo ya handshake kweli? Ile mtu tu nilimwambia wacha kuharibu mali ya wananchi. Wacha kupiganisha watu. Wacha kulete vita na fujo. Wewe wacha hiyo story. Kama unahitaji mazungumzo, peleka mazungumzo kule bunge. Na hiyo saba yako unasema inataka ifunguliwe, peleka kule bunge. Kwani saba iko Madhare? Saba iko huko mahali anazungushia wananchi kwa makioski. So tumemwambia hiyo maneno apeleke wapi? Bunge. Lakini ya muhimu ajipange mbele. Hii nyingine ilishaisha. Si nyingine tulimaliza? Ama namna gani? So mumesema ati mambo ya handshake. Ndio wasifikirie. Unajua wanafikiria ati ni sisi ndio tumekataa. Ni nani? Si nyinyi ndio mmekataa? Si mmekataa mambo ya handshake? Hebu niole wale wanasema hakuna mambo ya handshake. Sasa wawaje kusumbua sisi? Si ndio? Nilikuwa nasikia juzi ati wanasema wanataka mpango kama ile ya Kofi Annan ambayo iliwapatia nusu mkate. Nyinyi mtakubali mambo ya nusu mkate tena dunia hii? So tunamwambia mzee wa kitendawili, handshake hakuna. Cooperation hakuna. Handshake hii nyingine inaitwa nusu mkate hakuna.